lakini maneno yake ni mingi. Haina problem. Ladies and gentlemen, continue. We have called this special conference just to put things straight. Ya kwamba mimi na huyu kijana na mzee Atuli, kwanza nataka kushukuru mzee Atuli sana kwa sababu yeye ndio ametupatanisha na huyu kijana anaitwa Nuru Okanga. Yes. Jambo la pili, tumekubaliana na Nuru Okanga ya kwamba tutaweza kusponsor maneno yake yote. Kama ni maneno ya masomo, hiyo tutaweza. Wewe tulia kwanza. Ngoja aseme, ngoja. Tulia bile kwanza. Tumeelewana, ngoja. Acha tu amalize. Ile kitu tumesema, ile kitu tumesema ni kwamba tumeongea na CS ya kwamba masomo ya Nuru Okanga itakuwa ni masomo ya stima. Yeye anaamka asubuhi, anajicharge mathematics 90% inaingia kwa kichwa. Jesus. Kama tunaelewana. Na hiyo ndio mambo ambayo tumepanga mimi na. Hakuna kitu kama hiyo umepanga peke yako. Huyo. Umeelewana nani? Ametenga mwongo, umetenga paka stima. Wewe uone tuko live. Mimi sitaki mambo ya kutenga na tujaelewana na wewe. Acha porojo. Si wewe tumesema porojo. Sisi tumesema utulie. Umesema na nani? Nasi tu wewe unasema tuko live. Wewe tunatenga vitu. Watu waliongea mambo mengine. Hawa ni watu wa kutenga, hawa naamini aje. Watu wa kutenga tenga. Mimi sipendi mambo ya kutenga. Lakini si wewe tulikuwa tumeongea. Umeongea na nani? Umeongea na nani? Sasa tunafika kwa press briefing kuna. Mimi siwezi fanya collision na mtu mwenye ajui mbele na nyuma. Rais anataka tumesema rais ni nani? Rais ni nani? Mimi sikumpigia. Mimi nilipigia Raila Odinga. Mtu hawezi elewana. Mimi nilipigia Raila Odinga. Peleka kwanza akunywe chai. Chai. Hakuna chai. Kwangu hakuna chai. Wewe ndio unapenda chai ndio maana tumbo imejaa. Kata hiyo kitu. Tumbo kwani tuanze maziwa? No, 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 no. Acha. Weka sukari. Hakuna. Kata hiyo kitu. Hata kwangu kuku hiyo. Hii maneno ya aibu mnajaribu kuleta hapa. Aibu gani? Hakuna kitu naweza nifanya wewe. Unakataa chai. Nimekataa. Wewe hana chai huyu. Ukiendelea hivi kuna siku utakuwa na kitambi ukiwa. Weka hapa. Hii ni kwa tumbo. Sasa huyu anaongea nini? Tumbo ya nini? Wewe Nuru Okanga, hiyo ni ndoto ya mchana. Unajaribu kuleta mambo mingi hapa. Hakuna hata uko na bahati huyu akapa ni wewe. Abu twende. Wewe sasa. Wewe uweze saidika. Anakataa. Uweze saidika. Wewe unaniletea kina nani hapa? Mtu tunapanga na yeye mzuri anaanza mambo. Ukijana huyu anaweza saidika. Sasa nitafutia ule mwingine. Omosho wanawa. Huyu mambo yake ni ngumu. Tujaribu omosho wana. Ah, ndio. Sawa, acha tuingie kwa nyumba. Na wewe unaingia kwangu mbele yangu.